na tunashukuru. Kwa majina Halima Mhina Rajabu, natokea Nkama, kata ya Bokwa, wilaya ya Kilindi. Kikundi chetu kinaitwa kikundi cha Kwengolo. Tulikianzisha toka mwaka jana na shughuli zetu zaidi ni kilimo cha nyanya. Kulikuwa na wanachama wawili, lakini baada ya tangazo la Mama Samia la mkopo wa 10%, tukaungana tukawa 5. Tukafanya process za kwenda kuomba mkopo. Tukashukuru Mungu tulipata, japokuwa changamoto zipo za kufuatilia mkopo, lakini tulizishinda. Kwa kufuatana na afisa maendeleo alitusaidia, tukaunda katiba, tukaandika andiko, tukapeleka maombi yetu halmashauri, tukasubiria, tukashukuru Mungu tukapata mkopo. Baada ya kupata mkopo, tukaanzisha shughuli zetu za ulimaji wa nyanya. Mwaka jana hatukufanikiwa sana, ikabidi turudi tena. Tukapata tena mkopo kwa mara ya pili. Ndipo mwaka huu tulipopata, tukatanua shamba, ndio tunaendelea na shughuli zetu za kilimo cha nyanya. Mkopo wa 10% wa Mama Samia ulitusaidia sana kwa sababu tulikuwa tunalima, mara ya kwanza tulikuwa tunalima robo eka, lakini kwa sasa tunalima 1.5 eka. Kwa hiyo umetusaidia pia katika matumizi. Utakuta nyanya huaga ina matumizi mengi, dawa, wakati mwingine tunachukua vibarua, tunawalipa chakula. Kwa hiyo ile fedha ya 10% imetusaidia sana katika matumizi yote. Na kwa mfano katika bajeti kwa mwaka huu hatujaingia kwenye mfuko wa mwanachama yoyote. Bado tuko na ile pesa ya Mama Samia bado inatusaidia. Mimi nilikuwa najishughulisha na shughuli za ufundi cherehani. Mtaji wangu ulikuwa ni mdogo, lakini nashukuru Mungu baada ya kuanza kilimo hichi, katika mavuno yale ya kwanza tulipata tulichokipata katika shughuli yangu. Nashukuru niliongezea mtaji kidogo, nashukuru. Katika shughuli yangu ya kwanza na hii hapa, kwa upande wa kipato hii kidogo iko vizuri kwa sababu wakati nyanya kuna wakati zinapanda sana bei. Kwa maana inatakiwa sasa ukiwa kama mkulima uangalie muda ule wa kilimo kwamba nikilima kwa sasa, wakati wa mavuno tayari itakuja kuwa nitauza kwa bei ya juu. Kwa hiyo nyanya kuna wakati zinakuwa na bei ya juu. Kwa hiyo kipato chake kinakuwa ni kikubwa. Mimi nikiwa kama katibu wa kikundi cha Kwengolo, majukumu yangu ya kila siku ni kuhakikisha kwamba shughuli za shamba zote zinakwenda vizuri. Kama kuna changamoto yoyote, basi tunaambiana na tunaitatuaje changamoto hiyo. Nikiwa kama katibu na hakikisha utendaji wa kazi pia unaenda vizuri. Kama kuna sehemu pana shida, basi tunaitatua kwa haraka. Kama pia tunahitaji mtaalamu kutoka halmashauri, tunakuwa tunamtumia mtendaji wetu pamoja na afisa maendeleo kwa ajili ya kuja kutushauri kuhusu magonjwa ya nyanya na dawa pamoja na mbolea. Wito wangu wa serikali kwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kwa sisi wa chini, yani wananchi wa chini, hususan huko vijijini. Tulikuwa tunaomba elimu itolewe kuhusu zile fedha za 10%. Utakuta kuna vikundi vingine vinafeli kupata ile pesa, lakini ni kutokana na elimu iko chini. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba serikali itusaidie kupata elimu kwa ajili ya zile fedha za 10% kwa sababu inasaidia sana kutukwamua sisi maskini. Pia wito wangu mwingine ni kuhusu saidia kwa karibu sana wale ambao wameshajiunga na kwenda kufuata mkopo. Kwa hiyo kwa kuwa hatuna elimu ya kutosha, kwa hiyo maendeleo wakiwa wako na sisi karibu, tutakuwa tunapata elimu hiyo kwa ajili ya pesa za Mama Samia ili wote tunufaike nazo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia nitamshukuru sana kwa sababu kwanza tulikuwa hatujulikani sisi watu wa chini, lakini kwa sasa serikali inafika mpaka huku tulipo, hususan sisi wakina mama. Sisi wakina mama tulikuwa tuko chini sana, lakini kwa sasa hata wababa wanajua kwamba tukimshirikisha mwanamama kwenye kazi yetu au kwenye jambo letu
hatutaanguka chini. Kwa hiyo na sisi wakina mama pia tumenyanyuka kupitia yeye. Kwa hiyo tunamshukuru sana na ametuona na sisi pia kwa jicho la tatu. Katika kuendelea kuhamasisha maendeleo ya wananchi, juhudi za kikundi hiki zinaakisi dhana ya kujitegemea na kutumia fursa zilizopo kuleta ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Kilimo ni biashara. Kwa jina naitwa Amil Ramadhani Mahimbo, ni mkazi wa kijiji cha Nkama, kata ya Bokwa, wilaya ya Kilindi, makao makuu ya Songwe. Mimi ni mwakilishi wa kikundi hichi cha Kwengolo ambaye kimewezeshwa na Mama Samia Suluhu Hassani. Nashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutuwezesha, na mpaka muda huu kikundi kinaendelea vizuri, na tunaishukuru serikali yetu ya kata ya Bokwa pamoja na wilaya kutuwezesha na kutusimamia kwenye mradi huu, na unaenda vizuri. Ni changamoto tu ndogo ndogo za kawaida, lakini tunaendelea nazo vizuri. Tunaishukuru sana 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 viongozi wote wa serikali. Mikopo ya 10% ambayo inatokana na mapato ya ndani, kwa maana ya kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika mgawanyo, wanawake wanapokea 4%, lakini pia vijana, vikundi vya vijana vinapokea 4%, lakini 2% ili kutimiza 10% inakwenda kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Sasa kwa taratibu na kanuni ambazo tunazo, ambazo zilizinduliwa mwaka 2024, zinatutaka sisi tunapoenda kutoa mikopo, of course kuna issue ya uhamasishaji, watu kuunda vikundi, lakini uhamasishaji pia watu kujitokeza kukata vikundi ili kuomba mikopo hiyo. Lakini mpaka kikundi kinapata mikopo, kuna mlolongo au mtiririko wa mafunzo kadha wa kadha. Kuna mafunzo ya kufundishwa namna ya kuunda uongozi, kutengeneza katiba, na namna ya kukaa, kuchaguana na zile kanuni za wao kukaa pamoja. Lakini pia pamoja na hayo, hiyo ni hatua moja kufanya utambuzi wa vikundi hivyo. Lakini pia tunakuwa na mafunzo ambayo yanahusiana na elimu ya fedha, elimu ya miradi, namna ya kuandika uandishi bora wa miradi na vitu kama hivyo, ili tuwajengee uwezo, sababu inaonekana ni mara nyingi kwamba imekuwa watu wana mawazo lakini hawajui namna ya kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sasa sisi kama halmashauri, kwa maana tunatumia maendeleo ya jamii katika level ya chini pia kule kuendesha mafunzo hayo. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba tunashirikiana sekta nyingine, sababu unakuta kuna watu wana wazo la mradi la kilimo lakini hawafahamu namna mpema ya kuendesha mradi huo. Ndio tunawaengage sasa watu maafisa wa kilimo katika kata kule, katika ngazi za msingi, kwa maana ngazi za jamii, wanaenda kutoa mafunzo ya namna ya mradi wa kilimo na kutapaka kuendeshwa na vitu kama hivyo. Ni kweli vikundi vinavyotushafanya uhamasishaji wa kuundwa vikundi, wengi wanakuwa hawana elimu ya kujitosheleza kuhusu za biashara au kuandaa mawazo ya biashara. Hivyo sisi tunachukua hilo jukumu la kuwajengea uwezo, kuwafundisha, sababu tunakuwa na mafunzo ya aina mbili. Tuna mafunzo kabla na mafunzo baada ya kupokea zile fedha. Tunawafundisha kwamba ukipokea fedha kuna masuala ya kuweka akiba, masuala ya kuendesha, kusimamia lile wazo ambao umeombea mkopo, sababu hizi fedha sio ruzuku. Hizi ni pesa ambazo zinatakiwa zitoke na kurejeshwa ili wapate watu wengine. Kwa hiyo tunakuwa ni kweli wanakuwa na mapungufu hayo ya kielimu, na sisi wajibu wetu pia kimsingi kwa takwa la kikanuni lazima tuwajengee uwezo, kwa maana kuwapitisha katika mafunzo kadha wa kadha, watambue umuhimu wa katika vikundi, lakini wafahamu umuhimu wa maandiko yao miradi, kuomba fedha, usimamizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kwa kushirikiana na maafisa maendeleo ya jamii katika kata. Kizuri kabisa kwa upande wetu sisi Kilindi, nasema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais, kwa maana kata zote 21 ziko na maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, sababu kuna sehemu nyingine kuna changamoto, lakini sisi tunao na tunatumia vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanahudumia wale wananchi, hasa vikundi hivi kwa ukaribu na kwa ufanisi kabisa. Kilimo ni biashara, kilimo ni maendeleo, kilimo ni maisha.